ndio kablia tu alfajiri, rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri. An Aisha radhiallahu anha an nabiyi sallallahu alayhi wa sallam qala rak'at alfajri khayru min ad-dunya wa ma fiha, rawahu Muslim. Aisha radhiallahu anha, zawadi yake, alikuwa ni mwenye kusema ya kwamba alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, rakaa mbili zinazosaliwa kabla ya sala ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vyote vilivyomo, rawahu Muslim. Tusahau ya kwamba hii dunia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina thamani yoyote, kwa ushahidi wa Qur'an na ushahidi wa hadithi. Miongoni mwa hadithi hizo ni pale aliposema Mtume rehma na amani zimshukie ya kwamba laiti hii dunia ingelikuwa na uzito, ingelikuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuingana na kapapa kasiri, basi mtu ambaye kwamba amwamini Allah hangeweza kupata sharbatamai, na sharbatamai hii ndio kunywa, maana kuweka maji ndani ya mdomo mara moja tu, hii ndio huitwa sharbatamai. Sharbatamai ima a sip of water. Kwa hivyo dunia haina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio hadithi inatuonyesha. Hadithi hii inatuonyesha kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu ambaye kwamba amesali rakaa mbili kabla ya subuhi ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko yule mtu ambaye kwamba anamiliki dunia yote na vyote vilivyomo. Na hadithi ya pili inatuonyesha kwamba ukibana dunia yote na vyote vilivyomo ukaweka upande wa kulia wa mizani na ukabana kapapa kasiri ukaweka upande wa kushoto, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kale kapapa kasiri katakuwa kazito kuliko dunia yote na mapambo yake. Tasona ya pili ni kusali rakaa